So where do we go from here? Where do we go from here? Boni kalwale namwambia hivi, njia ni hii. If I'm wrong, then God is wrong. Njia ni kwamba mwanaume mkalenjin ambaye alisaidia Uhuru akawa rais 2013 anaitwa William Ruto. Mwenye alisaidia Uhuru 2017 ndio Uhuru akarudi Uhuru tano tena alikuwa anaitwa William Ruto. Huyo mwanaume saa hii Wakikuyu mmeona ile mrada litereza hapa vile wamemuingilia kama nyuki. Wakikuyu bado wako na William Ruto. Wakalenjini wote wako na William Ruto. Sasa niambie wewe, ikiwa William Ruto akiwa na Wakalenjini na Wakikuyu walitushinda 2013 na wakatushinda 2017 tukiwa NASA, na saa hii NASA imeporomoka, Masai wametoka wameenda kwa Ruto, Turukana wametoka NASA wameenda kwa Ruto, ukienda Trans Nzoia walio wametoka wameenda kwa Ruto, ukienda Bungoma walio Bungoma wametoroka wameenda kwa Ruto, ukienda kwetu Kakamega Kabaras wametoroka wameenda kwa Ruto. Ndio ninakuuliza wewe mtu wa Vihiga, Mudavadi atatumia sayansi gani? Atatumia mazingaumbwe gani? Yeye atatumia ashinde urais. This is why I'm telling Mudavadi nikiwa kwao Vihiga kwamba the answer is sisi tufunge na Ruto. Ruto akikula miaka tano kama president na sisi kama deputy president, we shall have moved one step into the presidency. Haleluya! Oye! Mudavadi wetangu msingisha baridi. Hakuna. Mimi sitaki kuwa rais. Achana. Sahihi. Mimi sitaki kuwa deputy president sahihi. Ile kitu ninatafuta, natafutia Waluhya network wakaribie mlango wa kuingia State House. Mimi wakati Ruto atakuwa rais na mimi deputy president, mimi Boni Khalwale mpaka niende nimalize deni iko Kakamega, Opanya alicheza na kiti yangu, mimi nataka nikae Kakamega kama sasa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wakati Raila alikuwa mimi natafutia yeye kura, akaja Kakamega wakijaribu kuiba kura yangu, wanaiba kura yangu na Nairobi Uhuru anachukua kura ya Raila. Raila akaanguka, mimi nikaibiwa.